Maafisa upelelezi wanaendeleza uchunguzi kufuatia kifo cha mwanaye mbunge mteule David Ole Sankok. Japo upelelezi katika kaunti ya Narok wanachunguza bunduki iliyotumiwa na mwanawe mbunge maalum David Ole Sankok katika kujitoa uhai Jumatatu, DCI imebaini kuwa Sankok anamiliki bunduki mbili ili hali ana leseni ya kumiliki bunduki moja pekee. Uchunguzi ukiendelea ili kubaini ni vipi anamiliki silaha hiyo. Mkurugenzi wa DCI katika kaunti ya Narok Mwenda Ithaiba amesema bastola anayodaiwa kutumia mwanaye Sankok kujitoa uhai imepelekwa kufanyiwa uchunguzi katika makao makuu ya DCI jijini Nairobi. Hayo yakijiri, viongozi mbalimbali wa kisiasa Narok wametoa wito kwa Wakenya kutoingiza siasa kwa kifo cha mwanawe mbunge huyo aliyeteuliwa na Jubilee kuwakilisha bungeni Wakenya wanaoishi na ulemavu. Mwanawe Ole Sankok mwenye umri wa miaka 15 aliyetarajiwa kujiunga na kidato cha tatu katika shule ya upili ya Kericho anadaiwa kujiua kwa kujipiga risasi ndani ya chumba chake katika eneo la Ewasongiro, kaunti ya Narok. Mwili wa mvulana huyo ulifanyiwa upasuaji Jumanne na mtaalamu wa serikali katika hospitali ya wilaya ya Longisa katika kaunti ya jirani ya Bomet, na anatarajiwa kuzikwa Jumanne ya Mei 10. Kama mama propaganda wakati mtu amekufa. Hatutaki hiyo. Na pia tunaomba hata serikali, don't interfere this with politics. Kwa sababu Sankok anakuwa na msimamo yake. Hiyo msimamo yake muzikuja kuleta siasa hapa nyika kama serikali. Na kama mko hapa serikali mjue namna hiyo. We don't want politics. Kwa sababu Sankok wako na msimamo yake, mwanze kutuletea fitina. Fitina gani kati ya mtoto yetu na sisi? We don't want that. Don't bring politics in issue ya mtoto yetu. We know what happened and we know the problem we have and tunataka kutulisha roho zetu. Kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia na kwa niaba ya serikali ya kaunti ambaye mimi nawakilisha, kulete rambirambi zangu, kulete rambirambi zetu kwa huyu ndugu zetu wangu, kwa familia na kwa watu wengine wote, kumwambia kwamba kwa wakati huu mgumu Dr. Sankok kujua ya kwamba hauko peke yako. Sisi wote tumehusunika kusikia ya kwamba hii shida imetokea ya mtoto wetu, na tumekuja kuambia ndugu yetu Sankok pole kwa zile shida zote, kwa hiyo shida ambayo amepata. Sisi zote tulistuka, lakini pia tu nitoe advice ya kwamba sisi wote tuongeleshe hii watoto wetu.